صبر زميل المنذري elimu kwa dalili. Al-Ikhwan al-Muslimun hawa Muslim Brotherhood wao pia wamewekeza nguvu kubwa katika suala la kuhami utawala na uongozi, bali baadhi ya mashekhe zao wameleka mbele jambo hili kina al-Maududi wakisema kwamba dawa ya mitume bwana ilikuwa ina bezi kwenye upande wa siasa na upande wa inqilabat, kwenye upande wa kuleta hamasa za kupindua tawala. Dawa ya mitume ilikuwa hivyo. Wazungumza haya maneno al-Ikhwan al-Muslimun hawa Muslim Brotherhood, maal asaf wamekita katika sehemu nyingi katika mashule, na wana nguvu ya kuanzisha mashule na watoto wanafundishwa mambo haya kwamba Uislamu una haja ya utawala kwanza. Mmoja katika wanawachuoni wao anaitwa Tilmisani anazungumza, anasema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sawa alifundisha tauhidi wa haraba shirki na amepambana na ushirikina kwa njia yake yeye mwenyewe, lakini sasa hivi kuna ushirikina ambao upo wa kipekee wa kumshirikisha Allah kwenye masuala ya hukumu. Kwa hiyo takana tubeze na jambo hili. Hawa wamerithi fikra za kina Hassan al-Banna, muasisi wa jamaa ya Ikhwan. Jamaa ya Ikhwani iliasisiwa kwa lengo la kurejesha utawala wa daula ya Uthman kule Istanbul, ule ukidhaniwa kama ni utawala sahihi wa Kiislamu, sababu daula ya Uthmania imeanguka mwaka 1924. Mbele tu baada ya miaka minne 1928 Hassan al-Banna akasimamisha kundi la al-Ikhwan. Lengo kubwa ni kurejesha utawala wa Uthmania, Ottoman Empire, kwa ajili ya kurudisha utawala ule. Kwa hiyo ni kundi liliasisiwa kwa malengo ya kisiasa. Ukishafahamu hilo, basi hauna haja ya kupata tabu. Mbona hawa watu kwenye maulidi wapo, wana maneno ya ukafiri, wana maneno ya shirki, wakiwakufurisha Waislamu watawala. Kina Said Qutb waliokuja baadaye wakawa na mfumo huo, na jamaa ya Ikhwan ikazaa makundi, ikazaa jamaa ya Sururia iliyoasisiwa na iliyoongozwa na Muhammad Surur Zain al-Abidin, ambayo ni jamaa ilibezi kwenye suala la kupambana na tawala, kwa sababu utawala kwa wao ndio mbele. Muhammad Surur ana kitabu amekiandika, amekita Manhajul Anbiya fi da'wati ila Allah. Ndani ya kitabu hicho anawafanyia tani na kuwakebehi na kuwakejeli manabii, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na anawakejeli maulama, na akisifu kwamba vitabu hivi vya tauhidi ni vitabu ambavyo vinawachelewesha watu, vina jumud, vina kaswa, ni vitabu vina ususuavu na mfano wake. Akisifu vitabu vya tauhidi hivi. Al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala kwenye kitabu chake cha Al-Ajwiba Al-Mufida, swali la 10 na hivi, soma kile kitabu utaona aliulizwa swala hili. Fa ahala an-nasa ila muhadharati al-allamati Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, akawaambia watu kasikilizeni muhadhara wa Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, al-imam al-allama, mwite al-allama. Alafu mtaona alivyomjibu na kumnyambua vizuri huyu Muhammad Surur na dawa yake. Jamaa ya Ikhwan ikazaa kundi la al-Qutbiyya. Haya makundi yote makundi ya siasa, hamu yao, lengo lao kubwa al-usul ila hukum. Lengo lao kubwa ni kufika kwenye utawala, kuasisi utawala, daula. Ndio kaona wanapingana na watawala, wakutana na watawala. Saudia ni daula kidini na mfano wake. Daula ya Saudia ikipigwa vita wafurahi kwa sababu wataka ianguke washike wao uongozi. Daula imekaa kuzungumzia mambo ya tauhid. Naam, tauhid ipo, na wao wakawa wanafundisha vitabu ambavyo tufundisha sisi. Kitabu hii Qawaid al-Wasitiyya, Tadmu Hamawiyya, wanafundisha hivi vitabu. Min haythu anna an-nadhira idha nadhara, mtizamaji akitizama aona mbona hawa ni ahli sunna hawa,
lakini wako dhidi na da'wa sahihi ya mitume alayhi salatu wassalam. Sheikh Rabi ana kitabu kimoja, kitabu muhimu sana, wa ana ansahu nafsi wa iyyakum biqira'ati hadha alkitab. Na inasihi nafsi yangu na nyinyi pia na kila ambaye atanisikia kusoma hicho kitabu. Hicho kitabu kina faida nyingi sana. Sheikh amekiandika kwa ajili ya kuzungumza jambo hili akimjibu al-Maududi katika Ikhwanul Muslimin, akakiita manhaj al-anbiya fi da'wati ila Allah fihi al-hikma wal-aql. Wallahi amenaqish mas'ala haya kwa sura nzuri mno, bali nimeona baadhi ya mashaikh zetu yualliquna ala hadha al-kitab, wakifanya taaliq, wakifundisha kitabu muhimu sana. Kuna fasili ametaja baada ya kueleza mambo msingi, akaja akaweka fasili ya kuzungumzia suala yani mtizamo wa maulama kuhusu uongozi na uimamu. Maulama wasemaje kuhusu uimamu? Wanazungumzia vipi uimamu na nafasi yake na swala la dawa ya tauhid? Akazungumza maneno mazuri sana. Kitabu muhimu sana. Sasa hivi vitabu vya hawa jamaa hawa sururiyun hawa ansar sunna hawa wanaharakati watu wa siasa, vitabu vyao vikibezi kwenye upande wa kwamba tunahitaji daula, wala masala ya tauhidi haya si mambo mukaddam, si mambo ya mbele kwanza. Haya mambo maal asaf yafundishwa kwenye mashule, vijana wakifundishwa mambo haya kwamba tunahitaji uongozi, sisi tuna shida na uongozi sasa hivi, masala ya kukaa kwamba tauhidullah, ushirikina, sina aina za shirki na kadhaa, haya ni kuwachelewesha waislamu. Sasa vipi itawezekana kuasisi daula ambayo haina hakimia ile ambayo Allah tabaraka wa taala amesema inal hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah? Kwa sababu daula ikiasisiwa alafu watu ni washirikina, wako kwenye ibada ya makaburi, wanafanya tawafu kwenye makaburi, alafu daula ikaasisiwa kwenye sura ile, kwa sababu wao wasema kwamba wote bwana ni kitu kimoja, tusikae tukivutana, makundi yanagawanyika, huyu anamwona huyu ni mshiriki yafai, tujenge umoja tufike kwenye daula. Haya, tutafikaje kwenye daula ambayo itakuwa ni daula mutabara yenye kuzingatiwa na ndani yake pana shirikiyati? Huyu anashirikisha, aenda kuomba mizimu, kwenye maulidi atamka maneno ya kufuru, ya ushirikina, mara mtume atatuokoa. Sasa daula gani itaasisiwa ikawa ni daula yenye tija na manufaa?